majina naitwa Victor Korir. Nafanya kazi hapa Wasikishu Eldoret. Nafanya kazi ya kuuza smoky na mayai. Before wakuja watuweke hiyo street lighting, hakuna biashara yote ilikuwa inaendelea kwa sababu kulikuwa na giza. Sasa hakuna fenye biashara ingeendelea. Sasa kwa sasa tunashukuru vile tumewekewa street lighting. Sasa tunafanya kazi hata mpaka usiku sana midnight TV. Sasa imetusaidia sana kwa sababu customers wanakuja wenye wanatoka mbali, wanaona kuna street, kuna lights. Sasa hawaogopi. Sasa wanakuja tu tunaendelea na biashara vizuri, wananunua, wanaenda. Watu wengi wamefaidika, hata wapita njia juu kuna watu wengi wanafanya kazi hata town, wanafanya kazi kwa hii mashop shops yenye iko karibu. Sasa inawasaidia wakitembea kurudi manyumbani kwao sababu ya kiangazi. Tunashukuru national government kwa sababu imetusaidia sana, na tunaomba tu waendelee hivyo hivyo, na ni hivyo tu ndio maendeleo tunataka.